Nani? Nani? Ako wapi? Ako wapi? Deputy Rais wa Kenya anaitwa nani? Nani? Nachagua? Na ndio mnaona sasa wapinzani wetu wamefanya mahesabu. Wameona hii kitu tunachukua asubuhi na mapema. Na leo tunajua kule Amerika. Unajua? Leo wametoa habari watu ya Amerika ambao wako Kenya. Na Kimani Shumwa na Moses Kuria. Na wasukume huyu Baru. Ufike Nairobi. Ikifika Nairobi wapatie Johnson Sakata. Sakata akamuta mzee. Amu nitamuta huyu Baru zaini. Oete amuta wanekinya na ikuru. Na ikuru amegea Susan Keka. Susan Keka eke huyu Baru kwa huyo. Na ameshi na sinere kwa muze ya doka geti. Kebiso hata serikali yao ikikusha aende bondo. Akae Ruto. Hata mwenye kuna wili ya Ruto kuna wili ya Ruto. Haya, wacha tupatie kiongozi wetu kutoka Nairobi. Mheshimiwa Kao Sugamba. Ikasema wale watu wao wa Amerika wanaishi hapa wasiende Kisumu wakati ya uchaguzi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa. Mtu akikwambia usiende Kisumu inaoneshana watashindwa ama watashinda? Watashindwa. Inaoneshana wameshindwa already ama watashinda? Wameshindwa. Kwa hivyo sisi tunataka tuambie PS Matiang'i na PS Kipicho. Wale askari ulikuwa unatuma Nakuru na Eldoret uwageuza uwapeleke Kisumu huko ndio haya kwa kiongozi wetu wa kitaifa. Speaker wa National Assembly. Sana, ¿cómo